Kongamano la watafsiri na wakalimani kutoka zaidi ya mataifa 20 duniani limengoa nanga huko Mombasa, huku suala la lugha ya Kiswahili kipewa kipau mbele katika mawasiliano katika serikali za Afrika Mashariki likitiliwa mkazo. Rais wa chama cha watafsiri na wakalimani Afrika Mashariki Alfred Mtawali ametaka mabunge ya mataifa ya Afrika Mashariki kuwa mstari wa mbele kuienzi lugha ya Kiswahili, akisema kwamba mataifa ya bara Europa yameanza kusoma lugha ya Kiswahili. Aidha, wakalimani hao wamependekeza kuwepo kwa sheria za kudhibiti lugha na maeneo mapya ili kuboresha lugha ya Kiswahili. So the one example that you may know of is our attended by world leaders, and for example Barack Obama was saying. Nakuta kwamba wanasema lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa. Na ukienda bunge wanatumia Kiswahili. Wakiongea na baraza kwa wananchi wanaongea na lugha ya Kiswahili. Hapa Kenya tuko na changamoto kwa sababu tunasema kwamba Kiswahili ni lugha mojawapo wa lugha ya kitaifa, lakini inatumika kwa nadra sana. Kwa hiyo tukianza kwa Kiswahili, kuhakisha kila chuo cha Afrika Mashariki na zaidi ya hapo kina mtaala ambao una somo la Kiswahili, kwa kweli inaweza kusaidia sana. Lakini zaidi ya hapo, hata wafanyakazi wa jumuiya hizi, hasa jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiweza kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa hizi jumuiya angalau kwa kuanzia basi wanajifunza Kiswahili kwa nguvu zote, inaweza kutusaidia sana kama Waafrika kuweza kujiona na sisi tuna lugha yetu ya kimataifa kilikweli, kupenda Kiswahili chenyewe. Sasa hivi unakuta mtu anaweza omba radhi. Na mimi huona mara nyingi mtu asema naomba radhi, Kiswahili changu si kizuri. Kwa nini kisiwe kizuri? Na ni lugha ya Kiafrika. Kwa nini Kiingereza kiwe rahisi na ni lugha ya tatu kwa Mwafrika? Naongea ya kwangu ya nyumbani Kiswahili, alafu ile ya kigeni, ya kikoloni. Kwa hivyo hiyo ni changamoto. Watu wapende lugha yao ya Kiafrika kwanza. Wajivunie kuizungumza. Kwenye mikahawa, kila mahali. Mimi shangaa kwenye mikahawa, mhudumu anakuja ananiuliza kile ninachotaka kwa Kiingereza. Kwa nini amechukulia kwamba mimi naongea Kiingereza peke yake? Kwa hivyo hii lugha lazima tuipende na tuitumie katika sekta zote. No. Really very, very long, and we are really looking at expanding the opportunities to collaborate with locally based professionals from from all African countries. People to buy any products, they need to have it translated in local languages. They want to have it, and if it's not in their local language, what they speak.